Wanafunzi wote wa darasa la 4. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha katika somo letu la leo. Leo hii wanafunzi, mada yetu ni msamiati. Msamiati, mada yetu ndogo ni akisami. Wanafunzi, mada yetu leo hii ya Kiswahili ni msamiati. Mada ndogo ni akisami. Mwanafunzi, akisami ni nini? Akisami ni tarakimu isiyo kamili au inayoonyesha sehemu ya kitu. Kinaweza kuwa na kitu kimoja ambacho kimegawanywa au sehemu ya vitu vingi. Narudia. Akisami mwanafunzi ni tarakimu isiyo kamili au inayoonyesha au sehemu ya kitu. Kinaweza kuwa ni kitu kimoja ambacho kimegawanywa au sehemu ya vitu vingi. Kwa mfano, kuna kitu kizima. Kibewa mkate mzima au tunda moja, hiyo tunasema ni kitu kizima ambacho akichaganywa hata kidogo. Kuna kitu kimegaganywa mara mbili. Hilo tunda mwanafunzi nimekupatia, uchukue kisu ulikate katikati, utakuwa umeligawanya mara mbili. Robo, humsi, sudusi, subui na thumuni. Wanafunzi, nataka tuangalie baadhi ya kisami sifuatazo. Nusu ni moja kwa mbili. Thuluthi moja kwa tatu. Robo moja kwa nne. Humsi ni moja kwa tano. Sudusi moja kwa sita. Subui moja kwa saba. Dhumuni moja kwa nane. Tusui moja kwa tisa. Ushuru ni moja kwa kumi. Moja kwa kumi na moja. Moja kwa kumi na mbili. Moja kwa kumi na tatu. Moja kwa kumi na nne. Tano kwa kumi na mbili. Na mwisho kuna saba. Saba kwa kumi na tano. Mwanafunzi, nataka kupatia kazi ya ziada. Andika akisami sifuatazo kwa maneno. Andika akisami sifuatazo kwa maneno. Hizo akisami vile siko hivyo mwanafunzi, nataka ufanye hilo zoezi. Utakapo ulimaliza zoezi lako, ulipige picha, unitumie kwa mtandao wa vibe. Mtandao wa vibe ni WhatsApp. Kwa nambari 0727008644. Mwanafunzi, na kutakia siku njema yenye furaha mbwito mbwito. Na kutakia tena Eid Mubarak yenye baraka za Mwenyezi Mungu mwenye kuumba ardhi na mbingu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.